Yes, bana ni King Kaka Mr. 254 na leo mwongo kama umesikia kwenye jingle zangu nini. Yes man, asante sana kwa kwamba umesikiza kwanza 12 mpaka saizi. Meleta issue sana mtaani, Team Fiesta nini kwenye social network, kwenye SMS line. Minaenda bana, of course tunakutana tena kesho, same time same place, na show ya kibingwa zaidi. So ambao umesikiza, nothing but love kwa kumtani. So unifuati right now kwenye social network zangu, na kuwata na ngome ya Jeo Makini, na etu anajiona mimi. Yani kwa pamo kwa mtani lazima ujione we mwenyewe, ujiangalia we mwenyewe, ufuati ndoto zako we mwenyewe kila siku, na each and every day jiangalia we mwenyewe. Hivu ninefaa iwe bana, tuka kwangu Presenters Vice President Caleb Koyo. Naona tuna kesho kwenye Fiesta kwanza 12 mpaka 3. Salute sana kwa kwamba umesikiza. Of course hivyo ninafaa iwe show pekee ya Kijana Town, show pekee ambayo inapatia show zingine pia ujanja kusikika baadaye around, you really know. Show pekee ambayo inazima redio zote Kenya kila siku kwanza 12 mpaka 3. Jeo Makini, I see myself internationally. Jioni wewe mwenyewe, nakuona kesho.